Jona banangi ekisino ya wana webali thank you so much webali banango utasiza labanno munyarwanda bayina bache ya gala nno nikali bacha ali mu feeling chokana yafuna akanyarwanda chabaje yiseke bali omusana kwale kumukola bubi oh yagambe chonno so good ulira nga kalunji kanate onagena kuza amase bali sokoliki Baina chali ingira. Mwe, mwichita bachino. What is that? Checho. Chebale se chino. Chaba jusema bitundu bibiri. Soko lindi. Soko liki. Me and Vance found it. Zene vasi tuachi sudari kubichi. Fetu achire secho. What is it? Chichecho. It wasn't crack last night actually. Chaba resi chibajure chino. Mwijukira. It's almost like it hatched. Cha hachi nze, cha ya lude. Hatch? Cha ya lude. Egg? Cho gamba ji. Like cha ya lude. Mosita. Holy shit, I think you're right. Katonda wangi. Mutufu. Cha ya wanga cha ya lude. It's under the beach, it's under the sand. Chiri wansi wa musanyo katino. Chino kumanga chiri wansi wa musanyo. I don't believe in monsters. Zesiki za wa mosita azinze. Monsters, but. Nanga zesiki za wabula. It is a fucking egg. Yori yaba deji. I've. Chiri za chiramu. Alive. Chiramu. I mean, it has to be. Chiri kumanga chiramu. Chiramu gwe za muzi je wano Teka muzi je wano bandai Muzi je wano te muzi je wano Kaka na giru bati Okay, if it just hatched last Wachila nga chayaru de chino Then how big is it? Chita geza Right Si chinele kwe, si chinele nyo Chira kwa nga chitini musaizi Egg, there's gotta be a shape Chira kwa chitina shape Chitina shape Kansi je, chafada munda Wachila nga chayaru de chino Chira kwa nga chitina shape nga sin nene Nga chikula bukuzi Chava kwa ta hot dogzi Oba sose jina je bali Na kwa takimu, zibela mwenye nyama. Na kasuke bali. Soko liki. Uyegwa wano. Soseji, oba hot dog. Ebela mu, engeri ye nyama. Nechiji sika. Chaji sika. Bajiri deo. Mwichira abie. Chavaja demu wa kasuke indala. What are you doing? Chichu kula ati. Trying to see how big it is. Nyakura ulea chichu obunene wacho. Who cares? It's all around us. Tachigasa nao chitu wetu londi. Not. Osanga nedda. That's good thinking. Is it? Tuwoza nunji yeyo. You're gonna be stuck out here in your throat. Ate mele olimujika suka ati chitu ayidide. Nakasuka. Nakasuka yeye wala. Baji jisikirao. Chiri chita chiri chiri ya buli chintu chiri organic. Let me try. Yamaga soke kere ngezeko. Nawa michi. Ate. Kamunye yachiri yao. Kamunye. Yachiride. Yachiride. Sausage. Yegezi. Haka tuunda wa. God, son of, give me another one. Try the Mpa other Mpa yendala. Geza akosa idi yedi. Unabali wano. Kamunye. Yegude wano. Obanda mungona. Mwe. What the hell? You gonna feed freaking bourbon? Muka suka hoti dogo ngejele numa. Muli basiru. Call me a hot dog. Mpese ku hoti dogo na. Hoti dogo na. Uwe chokunya chona. Get over here. Nzendi mkufa wano. Katino na mungona bajisika. Omusanyo guajisika. Soko leke. Katonda wage. Onongalaba. Muchilaba mwe. Muchilaba. Omusanyo kulide chinyonyo. Muchilaba ya mwecho. Kadugala kuwa mulanga. Panangi. Tugende kufila wano fenaze mbabu ulida. Guno omusanyo mulalu. Loka fangu nali. Yangama kakana. Mama yangama buta jeno. Kwa kutofari wangeno nezi jate Olino ye jisa mama ya muga togenda Ye na aja Onange Katonda wa Mbari Ya muza kuchikutewa chinyonyo Ono chavaka suke bali Ateka chituwala Otiduga ya sigala wao Tedi ajitute Soko liki Olabye Wano Tachiri iwo Kadugala. That's it. Checho. Right? Chitu fecho. That's it. Checho. That's how far it is. Yes. Chikomao bunene wacho. Yes. He goes, that's it. Checho. Chikomao. Kati. The matter. Tashigasa. We can get from here to there. No, no. Eje wala. It's Lekanawe. Not so far. We can. Awasi wala nyo. No. Find a way. Neda. No, it is too far. Awala sibu. It's too dangerous. Ate wa tabrusa agenda yu. Right, we'll be okay. Someone will... Tuwele na wadwa jyo kujaba. Edi mte wadwa jyo kujaba bichi. Break.
Where are you supposed to be? I'm supposed to be in like 3 hours. Zina kubera mu kambo usaba 3 for like 2 weeks. Tubagira kumunonya kumara weeks 2. People come. Haruba jya kujya gwe kakana. What else is here? Teri agenda kujya. Tumaze no sawa namba nubiya ni ndi mutwe bana kujya. Osubiye ne gele kunonya gwe. It's like this. What if yo manyichi tuba bicho ne sigara ziri weziti. Everywhere. Yo na ku bicho na ziri weziti. Kulido na basigade waliwe bati. Waliwe bitu we bitu bya rudi. Matt sleeping. Waliwe bado Matt ngaye basaw. Nate. Nedi. Awo. Na basigade ngabali wali. No. Atonda wange. Come looking for. Teri aza na banonya. Not a single person. Wada no muntu liko gaya kunonya zembabulira. Tukakufira wano. Right. Loni mutufu. There's not been a boat or a car. Tewa deria to wada kumwa kwa kazi. Don't know if she's right. You don't know she's wrong. Hezo kubanga mutufu, wanga mchiamu. Viva kakana. Mwishafari unatulide bali. Nia bali unigagama nida. Don't want to screw this. Ah, ah. Sikina po wano kufa wano. But it's a sit around. Nge sikina kutula tuzo nono geza ako. Chavaa kwa te bali ziketi, zino, surfing board. Ya wakamba kuwata. Be careful. Wegede leze nawe. Oh shit. Chavaa ita onde surfing board zi. Jonah. Jonah. Jonah chavaa de bali. Naateka no surfing board. Na kwa taneno najisao. Kugame wekanyi. Dude. No, Jonah. Najiteke bali. Jonah. Jonah, wewe. Jonah ate. No. Jonah. Na hali nyaku board. Omusanyu it's okay guli achinuka chiri organic machiri mwalu nyama nyama chavaita una take bali wali akuruba ote chikulia teko kusikanga liku chivao na ito na ari nye bali ali atambia kusafi.